ni nini mnaniwekea pesa kidogo hivyo? Sasa 5 million na nilimlikuwa mniwekea 7 million, what is your problem? We cannot do business like that. Excuse me, sir. Na last week hivyo hivyo tu ndio mlifanya. You guys mliniwekea 17 million, it was 20 million. I cannot do business like that bana. Eh? Mimi biashara yenu bwana si ndaendelea kufanya hivyo. Yeah. Mm. Sawa. Sahi basi. Sema kijana, nikusaidiaje? Pole kwa kukusumbua. Mimi ni mgeni hapa. Yes. Na nimeambiwa hii ndio area inauza kwa rangi, natafuta rangi. Unatafuta rangi? Rangi ina gani? Rangi ya paka nyumba eh? Ndio hiyo. Ah, unataka rangi inatoshana aje? 10 liters. 10 liters. Yes. Ah, you are in the right place actually eh. Mm. Unaona ile duka? Mm-hmm. Ile ni duka yangu eh. Mm. But right now is very busy. Okay. Eh, but naweza kusaidia. Oh. Because ndakupatia ile rangi unahitaji. Ah, nitakusaidia. Eh, usiende kununua pale. Uh-huh. But wacha tu nikusaidie. Naweza kuchukulia hiyo pale na cash kama uko nayo. Situenda tu pamoja alafu nishukuru. No. You see the shop right now is very busy eh. Kijana bwana, najaribu kukusaidia bwana na unaanza kuleta mambo mingi. Si ni mimi nakwambia pole mkubwa mtosi pole. You see bwana, hii ndio mambo mnaambiwa. Ukitaka kusaidiwa kwao kama mtu anataka kusaidiwa. Okay, ni ngapi? Leta hiyo pesa 5000. Ongezea nyingine moja. Good. Sawa. So wait, tulia hapa. Nikuletee rangi yako bwana, ukue sawa. Sawa? Just calm down. You are in the right place okay. And you are a good man. Na usikabie. Sawa. Ah, dakika 5 tu sinakwambia ni pale. Haya. Okay. Ndiyo mzigo yako. Unaona mpaka tumepack. But you can confirm unaweza hata angalia unaona? 10 liters. Ndio hiyo. Yeah. Asante sana. Nimekupakia vizuri. Yeah, nimekuwekea mpaka receipt hapo ndani. Asante. Yes. Sikujua hata mtu anaweza save pesa mingi hivyo. Very easy and time. Unajua wakati ni pesa. Asante. So enjoy. Okay. Na you can review us. Oh yeah. Sawa. Asante. Ubarikiwe. Ah, barikiwa pia. Halo. Ali chuma mnataka ngapi? Waibu utatumana. Huku ni huku. Ndio mnauzaga maji hapa eh. Utatumana. Ngoja kidogo acha nikupigie. Mzee nini shida yako iko wapi? Yaani sasa mnauzia watu maji. Mnawaambia ni rangi. Ndio. Nani? Niambia ni adwa. Hapa ndio tu nimenunua eh. Nani? Aha. Wauziwa na nani hapa? Na mtu wa madevu, mtu wako na madevu na ana nywele kwa. Umeingia kwa hii duka wewe? Of course si kuingia lakini nilisimama pale nje. Umeingia, iko wapi receipt yenye umeuziwa kwa hii duka yetu? Eh, iko wapi receipt? Nimekuuliza receipt iko wapi? Iko wapi? Huyu kijana wangu amekuja hapa akauziwa maji. Amekuja wapi? Hapa kwa hii duka. Eh? Umekuja kwa hii duka. Wewe ndio umenunua? Si nimemtu wenu ndio ameniuzia laki. Mtu wapi huko nje hapa? Mugani. Mtu mugani? Ayuko hapa simuoni hapa lakini ni mtu. Hebu hiyo rangi umenunua? Nione. Toa rangi tuone ni gani. Muonyeshe. Hii ni rangi gani? Ziko hata mingi ndio hii nyingine. Hizi ni maji naona. Mzee, acha nikuonyeshe. Ile rangi sisi tunauza ni hii hapa. Hii royal paint ndio tu. Hii ndio rangi tunauza. So kama hii umeuziwa sawa leta hii. Rangi mzuri quality. Wewe. Hiyo rangi nyingine ni gani? Umeuziwa na nani? Unajua hizi hawa watu na ngoja. Ulikuwa umemtuma na pesa ya kutoshia, si ndio? Umemtuma pesa ya kutosha kununua rangi. Unajua, premium paint. Unajua wanafanya nini mzee? Umejua nini hapa? Kwa hii town iko vijana wanakono watu. Sasa wanakuja wakiangalia ule mtu anakaa falafala, wanamtafuta. Lakini sasa huyu amekoniwa sababu he's a greedy person. Alikuwa anataka anunue bei kidogo, abakishe pesa. Akuje. Sisi tunauza legitimate paint eh. Na sasa hivi mnanipotezea wakati eh. Endeni mkamwende polisi ama mahali pengine eh. Lakini ukitaka yes, rangi ni hii, sawa? Sawa. Yeah? Nitarudi mwenyewe wewe police station na rangi yako na huyo mtu wako anasema ako na mambo. Mtu ondoni hii kesi yenu hapa tafadhali. Wewe chukua vitu zako. Chukua hizi vitu zenu bwana muende. Wewe kijana. Unakuja kuharibu biashara za wenyewe. Lakini mkubwa si unajua hii ndio duka hii ndio duka tumenunua rangi. Wewe twende. Nilikuwa nakwambia mleta hizo chuma sababu eh. Ah ni wajinga wengine wamekuja hapa ni kama udoka gaga wewe uko na tu. Sawa, acha zinaletwa tu sasa hivi.